Ya, ule mtu ya kitandawili alikuwa ni last week. Akasema, akaambia watu wataita Taveta, huyo deputy president, siku hizi anakuota mambo ya Biblia, hata anashinda bishop, sijui, anaenda kanisani, sijui namna gani, sijui namna gani. So, mimi nakuota Biblia kwa sababu ndio nimefundishwa. Kama kuna kurasa za mambo ya uganga, mimi sijui. So I cannot quote. Yeah, naweza kuendelea na hiyo. Mimi sijui. Ile mimi najua ndio mimi nasema. Ama namna gani? Na nyinyi msikuwe na wasiwasi na hii makelele yote na upinzani na nini. Biblia 1 Corinthians 1:18 says, "For the message of the cross is foolishness to those who are perishing. But to us who are being saved, it is the power of God." Nataka niwaombe kama kanisa, niwaombe kama Wakristo, na niombe Wakenya wote, sisi wote, tukatae mambo ya chuki, mambo ya ugomvi, ukabila, na hiyo maneno ya kujaribu kuwagawanya na kuwapiganisha Wakenya. We must say no as the people of Kenya. We must say no to hate. We must say no to division. We must say no to ethnicity. And we must say no to those who want to split us and cause division and violence in our midst. Violence will never, ever be part of our political dispensation in Kenya. Kwa sababu kuna watu wengi wamefaidika. Siasa yao, msingi wake ni kuwagawanya watu na kuwapiganisha. Na tunasema, hiyo siasa, kuna watu wengi sana wanatafuta namna, wanasukuma njia ya vile ya kuwagawanya wa Kenya. Na tunawaambia, hamutafaulu. You will not succeed in dividing the people of Kenya along ethnic lines. You will not succeed in putting division and hate amongst Kenyans so that they can fight for your political sake. You will not succeed. Kenya shall be united. Kenya shall be one. We believe in the words of Matthew 5:9 that says, "Blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God." That is our portion as a people of Kenya. Katika kitabu cha Methali 19:17 kinasema hivi: unapompea maskini ama yule asiyejiweza, basi umemkopesha Mungu. And you can imagine, your excellency, kama sisi tunaweza kuchukua mkopo mahali na tukirudisha tukarudisha na faida kidogo, ukimkopesha Mungu atakulipa na faida isiyo na kifani. Your excellency, wache waongee. Wewe fanya kazi ile Mungu amekutuma ufanyie watu wako. Biblia inasema katika kitabu cha Methali tena 26:4 ya kwamba usimjibu mpumbavu kiupumbavu, usije ukafanana na yeye. Kwa hivyo, your excellency, usiwajibu wapumbavu kiupumbavu. Na kama unataka kumjibu mpumbavu, mjibu kwa vitendo vya hekima, your excellency. Hivyo ndivyo hiyo kitabu inatuambia. Ama wachungaji na mimi nimeambia nimeokoka, napenda Yesu, nahubiri, nasoma Biblia, na pia ni mwanasiasa, vyote nimechanga. Kwa hivyo, your excellency, hawa waache waongee. Ikizidi sana, waoneshe kwa vitendo kama unavyofanya. Hustler Nation inakufurahia sana. Mtu ambaye siwezi sema kitu baya yake kwa sababu ya umri, kwa sababu ni age ya my father, even beyond. Akisema unaita vijana hapa, unawapea wheelbarrow, unawapea mkokoteni, unawapea hii ya kutengeneza nywele, unawapea machine za kutengeneza guo, na yeye alikuwa anapiga. Tafadhali mheshimiwa deputy rais, usikuwe unakasirishwa na watu kama hao. Kwa sababu
Mtu akizaliwa kwa boma ya vice president, ukiwa kijana anatoshana hivi unapigiwa saruti, boda boda utajiria wapi? Kanisa ile ambaye amechangia tuwezi hesabu, ako karibu na sisi, na ndio maana tunampenda. Na vile nilisikia kutoka kwa referent moja, bishop moja, amesema pigana hii vita kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya wale watu wadogo wako kule kijijini, wao hawawezi jipigania. Tupiganie, manake hii vita yako ni yetu wote, makanisa na watu wadogo wadogo na wale maskini ambao wao hawana uongozi. Mimi mara kwa mara nakuambianga usome Psalms 91, especially verse 7, ambayo inasema thousands will fall on your left and right, but you'll not be hurt. It's my favorite verse. Mimi hapa Nairobi County, naibu wa rais, mimi nimekushikilia. Those who really depends and look and depend on the law, watafaulu. Kwa sababu wengine wanategemea farasi. Others depend, I mean, their faith in chariots. Others even do in the deep state. But for us, our faith and belief is in the Lord, the living and the most high, who reigns forever.